Karibu tena, tunazidi kuendelea na mdahalo wetu wa darubini ya siasa, ambapo tunajadili swala la haki na amani humu nchini. Nilikuwa nimekuuliza, je, Kenya inahitaji amani au haki ili kutatua mzozo uliopo? Collins Wandera ametupigia simu kutoka Kakamega. Collins, hujambo? Hello. Halo, hujambo? Tuambie kauli yako na swali kama uko nalo. Kauli yangu, tunakusikia, endelea. Nasema, aha, kauli yangu mimi kama mwananchi wa Kakamega huko, aha, tunaongelea kuhusu viongozi wa dini kwanza. Mhm. Endelea. Wakati kama huu, aha, tunaona viongozi fulani wanaegemea upande fulani. Mm-hmm. Na ninauliza hao viongozi wako hapo wa kanisa. Mm-hmm. Kwa mfano, Kardinali Njue. Utapata Kardinali Njue anaegemea upande wa kiserikali kwa sababu ya ukabila. Sasa, kwa sababu Kardinali Njue hayuko hapa ili kuweza kujitetea, naomba tusiweze kumtaja. Unaweza tu kuuliza swali lako, na tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kukusikia vizuri. Halo. Naam, nadhani tumepata swali lako. Anauliza kuhusiana na kwa nini baadhi ya viongozi wanaegemea upande mmoja, viongozi wa dini. Ferdinand Mwangi kutoka Umoja anatupigia simu. Hujambo Ferdinand, tuambie kauli yako wa maswali. Mwanzo na wasalimia nyinyi wote mko studio. Asante. Salama sana. Nimewasalimia wote nyinyi mko studio na ninashukuru vile mnavyoongea. Sisi sote tunashukuru. Sisi tunaomba amani. Hii mambo yote iishe, kazi tuendelee. Tunajua Kenya sio mtu moja. Sasa tungeuliza wanaohusika wakae chini watatue haya mashida. Sababu Kenya ikiharibika, haitaharibika kwa jamii moja. Itaharibika kwa jamii zote. Naam. Hatutaki nchi yetu iwe kama Rwanda, iwe kama kule. Tunataka tuwe huru. Mm-hmm. Asanteni sana. Naam, asante Ferdinand. Ferdinand Mwangi kutoka Umoja, asante sana kwa kauli yako. Kuna mwingine? Joseph. Joseph kutoka Kiambu, hujambo? Sijambo, habari yako? Salama kabisa. Tuambie kauli yako au maswali kama uko nalo. Kauli yangu ni swali langu ni kwamba ukiangalia. Endelea, tunakupata. Okay, swali ambalo ningetaka kuuliza ni mbona kuna swali ambalo tunafaa kuuliza value system yetu ambayo ni gani? Kwa sababu unapata kwa kila nchi ambayo haina value system inakuwa shida kuu kuwaunganisha wananchi kwa ujumla. Mm-hmm. Kwa mfano, ukiangalia nchi kama Indonesia ina wale tunaita ethnical extraction 600, more than 650. Lakini hii nchi kwamba, ile Indonesia imeunganishwa na ile lugha yao ambayo wanaita Bahasa. Kwa hivyo unapata wamechukua lugha yao, wamefanya imewafanya waweza kuungana. Uh-huh. Alafu wanaipress. Kwa hivyo kimaanisha nikikuja pale KTN sitaongea lugha yangu, sitaongea Kiswahili. Sitaongea English, sitaongea nitaongea ambao tunajua ni Bahasa. Kwa hivyo hakuna siku moja utaniambia ala wewe Mkikuyu, wewe Mkisii, wewe mnini. Kwa hivyo wamechukua ile lugha yao kuweza kuwaunganisha wananchi wao. Sasa swali, je, nini ambalo tunaweza fanya sisi kama wa Kenya? Make sure ati hata nikikuja pale swali langu la kwanza litakuwa ni wewe ni mnani? Mm-hmm. Jili hii mnani ndio inaleta kuwagawanisha wa Kenya. Naam. Asante, nashukuru. Asante sana. Ni Joseph kutoka Kiambu, asante kwa kauli hiyo. Yeye anasema kuwa lugha inaunganisha watu kutoka mataifa mengine, lakini pia sisi tuna lugha ya Kiswahili. Mm-hmm. Ni kwa nini basi hiyo haiunganishi?
Mimi nafikiri kwanza tatizo hata sio lugha. Mm-hmm. Tatizo ni vile tunavyochukulia ukabila. Na mimi ningetaka kusema hivi. Kwanza hakuna mtu aliyetuma maombi kwa Mwenyezi Mungu niumbe nikiwa kabila fulani. Mm-hmm. Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani tunaambiwa katika Mwenyezi Mungu kuonyesha uwezo wake akatuumba makabila mbalimbali. Kwa hivyo hakuna kasoro sisi kuwa ni makabila mbalimbali. Kisha katiba yenyewe katika utangulizi tunaita kwa kizungu preamble inatambua kuwa sisi ni makabila mbalimbali lakini tuweze kuwa na umoja. Kwa hivyo kabila si ni ukabila tunavyoutumia. Kuna nchi tu ambazo zina makabila mengi lakini hawana ukabila. Tatizo ni ukabila kuutumia vibaya. Iwe wewe unajiona kabila langu ni bora kuliko kabila lingine. Hilo ndio tatizo. Kwa hivyo lugha za mama zikuzwe, hakuna matatizo, lakini tuwe ni wazalendo Kenya kwanza. Na huu si wakati wa kulaumiana. Dada yetu, huu ni wakati wa tukae chini, tusilaumu huyu hafanyi hivi. Tuna tatizo kama wa Kenya. Suluhisho liko wapi? Suluhisho ambalo halita tutaletea matatizo makubwa. Mimi naona hivyo. Na hao waliotuma maoni yao wote wamezungumza vizuri sana. Sio kama vile tunasikizi ukisikia mtu ni wa jina fulani ama kutoka sehemu fulani unatarajia atalemea upande fulani. Wamezungumza kama wa Kenya wazalendo kweli. Naam. Naam. Daktari Nelson Makanda, kuna swala ambalo NCCK ilikuwa imependekeza awali kuwa katiba iweze kufanywa marekebisho ili kuhakikisha kuwa kuna ile nafasi ya waziri mkuu ili yule ambaye atakayeshindwa atapata nafasi hiyo, idadi ya mawaziri iweze kuongezwa ili kuweza kujumuisha makabila yote. Hili ndio jambo ambalo litasuluhisha ama litaleta haki kama wanavyosema baadhi ya Wakenya. Hatuwezi sema kwamba hili ndio suluhu la mwisho, lakini tumesema kwamba hili laweza kusaidia wakati huu ili tukaweze kukaa pamoja tukayatatue yale mambo ambayo ni makubwa makubwa. Mm-hmm. Sisi kama viongozi wa dini na sio tu NCCK, wenzetu wa Kiislamu na wale wote wa Kihindu tumekaa pamoja na tukaongea juu ya hilo jambo kwamba katika nchi hii katiba yetu inasema kwamba tutakuwa tuna wanasiasa wawili peke yake katika serikali. Na hilo jambo linaleta hisia za kutengwa katika jamii kwa sababu jamii katika nchi ya Kenya zinaona kwamba zimeuzishwa katika serikali kukiwa kule ndani wanasiasa kutoka jamii zao. Kwa hivyo kama ni hivyo basi ili kwamba Wakenya wengine kutoka makabila 43 wasianze kuona kwamba hawa wengine ni kabila mbili peke yake ambazo zinatuongoza na kututawala, basi tupanue serikali. Mm-hmm. Tupanue serikali tukawalete wanasiasa wengine wawili ama watatu ama wanne katika kule serikali katika executive wakaweze kukaa huko ili kwamba pia tukaweze kuuzisha jamii nyingi zikawe na hisia kwamba wako ndani ya serikali. Mm-hmm. Lakini pia kule katika sehemu ya upinzani wakati huu katika hii katiba tulikuwa tunafikiria kwamba hawa wanasiasa wamekomaa, wamefikia ule wakati wa kusema kwamba mimi naweza shindwa kura na nikaweza nikakaa nje nikakaa ningojee ule wakati mwingine. Na pia tukafikiria kwamba Wakenya wamekomaa, wanaweza kubali hilo jambo. Tumeona na macho yetu kwamba Wakenya hawajafikia kile kiwango. Wakenya wanataka kwamba yule kiongozi wao ambaye ameshindwa kura pia yeye awe na sehemu katika serikali. Na hiyo sehemu inaweza kuwa kiongozi wa upinzani rasmi, ili kwamba yeye kama kiongozi wa upinzani rasmi na yule naibu wake waweze kuwa na ile shadow cabinet. Sijui shadow ni nini kwa Kiswahili. Yes, hiyo cabinet ya kivuli. Wakaweze kutengeneza na hawa wakaweze kutunzwa na pesa ya serikali. No. Wawe na pahali ofisi ambayo ni rasmi wanaweza kujihusisha na mambo ya serikali kwa njia rasmi. No. Lakini sio kwamba huyu kiongozi akitaka kuongea mpaka aitishe mkutano kule Uhuru Park ama aitishe mkutano kule Kisumu katika Moi Stadium, lakini akitaka kuongea yeye ako na ofisi ambayo inatambulikana, anaingia pale na anapoongea katiba inatambua kwamba yeye ameongea na jambo ambalo analisema linakubalika. Kwa hivyo sisi tukasema kwamba tukitengeneza hayo wakati huu tutaweza kuwa na wakati wa kukaa pamoja na kuanza kuuliza je, ni mambo yepi ambayo ni makubwa ambayo tutaweza kuyatatua kwenda mbele. Hiyo ikawa ndio pendekezo letu. Maisi ya kutoka kaunti ya Makueni anasema kanisa lakini limeanguka kwa kukosa kukosoa serikali. Makasisi kama mwenda zake Bishop Muge kanisa lisima nadhani
sijui anasema nini, lakini kanisa lisimame wima kukosoa serikali na kuleta usawa. Kuna wale ambao wanahisi kuwa kulikuwa na wakati haswa wakati wa rais mstaafu Daniel Arap Moi ambapo kulikuwa na makasisi ambao walikuwa wanajitokeza wazi ama kama wanavyosema Waingereza, they were very vocal katika kukashifu yale mambo yanayofanywa na serikali ambayo sio ya haki. Kama vile wengine wanasema kumekuwa na visa vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wananchi wakati wanapoandamana. Kama viongozi wa dini, kuna wale ambao wanahisi hapo hamjalisimamia hili swala kwa undani. Wow. Mimi sitaki kutetea viongozi wa kidini kwa sababu viongozi wa kidini wana jukumu. Na hata hawa wanasiasa wenyewe utakwambia wanapopatikana na matatizo unasikia kimbilio lao ni viongozi wa kidini kwa sababu hili ndilo kundi la kipekee ambalo halina maslaha ya kisiasa. Maslaha yake ni kuweza kuwaongoza wananchi katika anavyotaka Mwenyezi Mungu kupitia yale madhehebu mbalimbali. Ni kweli siku za nyuma na kama mtu ambaye nilihusika na masala ya harakati za kutaka katiba mpya, ufungamano ambao ilisindikiza watu kuweza kupata katiba mpya ilikuwa ni viongozi wa kidini. Na tunaweza kusema hali imebadilika. Mimi nasema badala ya kulaumiana hivi sasa, nyumba yetu hii iko katika hatari ya kushika moto, nyumba hii ambayo tunaita Kenya. Huu si wakati wa kulaumiana, huu ni wakati wa kusema viongozi wa kidini mko, mna majukumu, simameni imara kutekeleza majukumu hayo. Na ndio hayo ambayo tunatekeleza hivi sasa kama kundi ambalo limekusanya watu wa dini zote, viongozi wa dini zote kuweza kulishughulikia hili. Tunasema yaliyopita yamepita, tugangeni yajayo. Viongozi wa kidini wapo na tunakubali mahali pakulaumiwa, tunakubali mahali tumekosoa, lakini sio tunapoteza wakati kulaumiana. Tuungeni mikono viongozi wa kidini ambao wako tayari kutoa mwelekeo tuweze kuelekea mbele. Na mimi nazungumza kwa niaba ya viongozi wa kidini, tuna kundi hilo la viongozi wa kidini. Hata hivi tunavyozungumza hapa mimi na Daktari Makanda, kuna kundi wanaotuwakilisha sisi wametoka kuwafuata hao. Sio lazima wasimame kwenye vyombo vya habari. Hivi sasa kuna watu wanakwenda kuwaona hawa viongozi wawili kuweza kuangalia ni vipi tusuluhisha matatizo. Naam, asante sana. Wacha mimi nikachangie hilo jambo. Kwa sababu sio ukweli kwamba viongozi wa kidini hawaja hawazungumzi mambo yakifanyika. Sisi tuzungumza. Wewe ulileta hii nyumba ya habari ilileta askofu wa Bondo akiongea ule wakati wa uchaguzi tarehe 26 na viongozi wa Kiislamu wamezungumza. Nyinyi mko na ujumbe na taarifa ambayo NCCK ilitoa tarehe 15 mwezi uliopita. Ukiangalia hiyo taarifa inasema kwamba polisi wasitumie nguvu kuliko kiasi wanapokumbana na umati wa watu ili kwamba wakaweze kutunza maisha. Sisi tumeyazungumzia hayo mambo, lakini huenda kana kwamba watu wako na hisia zile za kukumbuka zile miaka zilizopita, ile miaka ya nyuma ya uongozi wa KANU, wako na zile hisia kubwa kubwa. Lakini watu wakumbuke kwamba sisi tumebadilisha katiba yetu, tuko na katiba ambayo ni tofauti na ile katiba nyingine. Hii katiba ikitunzwa hatutakuwa na hayo mambo. Kwa hivyo Wakenya wasiwe na zile hisia za kufikiria kwamba turudishwe miaka ya 80. Sisi tulitoka miaka ya 80, Kenya yasonga mbele. Asante sana. Yeah. Daktari Nelson Makanda ambaye ni naibu katibu mkuu wa NCCK na Sheikh Ibrahim Litome ambaye ni mwanasheria, tukiwa tunajadili swala hili la haki na amani. Nilikuwa nimekuuliza, je, Kenya inahitaji amani au haki ili kuondoa mzozo uliopo? Asilimia 17 inasema amani, asilimia 68 inasema haki, na asilimia 15 inasema ni vyote, haki na amani. Asante sana kwa kutazama taarifa za Dira ya Wiki sehemu ya kwanza ya Darubini ya Siasa. Tunaingia katika sehemu ya pili ya Dira ya Wiki. Endelea kuwa nasi.